Hey, diyo. Karibu. Mama huko tu. Niko mzima kabisa. Hai, ni nini iko huko mtu anaweza kula? Hai, leo hakuna kitu iko hapo jana sikupata kazi. Ni chakula imebaki kigeleri peke yake. Hai, kigeleri tu. Hai, si ndio sasa kama hakuna pesa, sina kazi, una expect mtu api pesa ya kuya chakula? Hai, hii kigeleri tu. Hai. Sasa fanya hivi mtoto wangu. Si uamuke tu uende kama watoto wengine uende ukatafute kazi. At least ndio tupate kitu ya kubadilisha. Ah bana niko na joke. Mimi gedeli. Gedeli mimi na gedeli tunatuaga hapa. Ah gedeli bii napenda. Niwekee gedeli. Hapo kwanza nikuje niwekee hiyo gedeli nitaikula. Haya sawa nimeona kama umebadilika. Ha. Mangu ananiambia ati niende kazi. Niende kazi na mimi ni public figure kwa Instagram. Hawa watu wa Instagram sasa nikikoda. Siwezi enda hiyo kazi. Naenda kukoda alafu nitupe mafansi wa Instagram na Snapchat. Hiyo kazi siwezi. Heli hata nijiue na hiyo gidhani sasa yake. Sababu kuniambia niende kazi. Oh. No. Siwezi. Hey wewe hii kisha nimetupa mafans jo. Mimi public figure. Maana niambia niende kazi, you know. Siwezi. Tia tukule hiyo gidhani tu.